usoman rohamandao mkomori ujusome namna sisi rukusoma uhanza waswali nwe tarawea alafu kwa tina msihiri wa hao wanazioni mrojo amba shafaranta ya msihiri ngiyo asha yuko usomanro faranta tisawa misuiri wanduwa misuiri wa usomanro kamujua wa misuiri wa usomanro wanazona lo Egypti simpaka wakane msihiri au kayo wa misuiri wa usomanro wa Qur'ani wanazona lo Saudia walo Saudia wanduwa lo ni mashayi wa soma uze Sudaisi walo Suda wanduwa ni mashayi wa soma wanro iho walote jinda huu heni mtu ya munga wana warabu ni hu Tunizi wa uso mandu Maroku warabu uso mandu kamrende misira huu warabu wa Maroku wadu uso mandu uso mandu sha Senegali ikangwa soma umruto Shanghai uto soma gada bas warwara wende ikangwa soma haraka haraka tiyo na fijo na guagwagwa haizu wanazoni walo Senegali watabi hao ni Ramadhani waswalio harima beto za sakafu. Ili waonese mahaba hao nedini na usilamu wa hao. Wangu mimi, tijitole ya hele zina la he erderas. Nyide mjuhamba ni baki hunu dojuru au trojuru au katijuru nreje ifaranta randise mihabaru. Nga mwanzo buwa tukufu, ye plasing hiyo, garanzori live ye plasi ya hetere ya wahomsihiri uu. Ndo tsotoe mapesa rilive. Ritende zuha mwezi mungu. Haina mruwa teni ya. Na wandu wajo participo msiri uo. Ngarujo watolea zifati haba nuzahaja. Zifati hizo nga zjuhandisa yeyo. Zensi huzinu. Tsena ngarujo utende zifati hayo. Harimema ulida ya mauduri watole fati. Ngarujo participo za msiri uo. Arjo yetu wa mpiblik. Nane dimashi rujoka uzungua uwa nazioni walo Senegali. Humsirini. Ngarujo watolea fati hatena ya haja. Mgu ya wanikeze haja za hao. Ngarujo wafanyili ya fati haya fami. Zensi huzinu. Aizu, nga mwanzo, ndunga ni mine madhoma na huwa nazioni. Rendera aliveye plasi hiyo, ni kazele we ilo lebrike, premier priya ni tijumura bendini lelewe la saya la humsihiri, ni liveze matrieni, ni renge uvoli nreje. Abo izo tinsu zinji. Izo turwa juru katu juru senki juru, abo nja ni mabaki yao. Nga mwene lewa, nga mwanzo, ndunga mina nendena alive arudhi. Umsihiri uongo juba lale zina lahe Erdarasa. Moske Erdarasa Adakar. Wakomor, wadoswa liya yavu. Ye Ramadhani ya hija, wadoswa liya tarawi hayavu. Watidoswa liya harma sakafu. Watiswa liya harma sakafu. Mkomori hawo juhafu. Selahonti. Selahonti nasinga sinamu. Wanazuni wa hatu waswa liya harma sakafu. Ye Ramadhani waswa liya harma sakafu. Harma sakafu. Gwona mahaba ya hedini. Gwona mahaba ya huisila. Waswali harma beto. Hawka mwanzu waso menro Qur'an. Sala honti. Nasinga sinamu. Haizu. Namjubuwa ze WhatsApp za hangu leobu masiyo. Namjubuwa ze imo za hangu leobu masiyo. Mdungudo juwa ya behe Komori. Komori watanganye wa behe Senegali. Mrungu jojue kamambru wabehe direkti Senegali. Kamrungu beko 50 euro au 100 euro. Mjamba mrabehe Komori, ili Komori watanganye wafanya 1000 euro wabehe Senegali. Kamambru ngebe hao 50 euro, haungu wabehe hao 1000 euro, yungu wajube ha direkti Senegali. Mjua gidi. Sabarindi, wanazioni wende walive yetera hiyo. Ijuba lumsihiri wa Erdarasa uo. Utimu rahi Ramadhani ya jaja. Ramadhani inu ya nyumeni inu ijawo inu. Waswalie ya umsihiri uo. Waswalie tarawe hayavu. Wado swalize swala yavu. Wado nana yavu. Wajoka plasia huwa na washe. Na plasia huwa na ume. Umsihiri uo kaunauka na plasia huwa na ume basi. Wajoke plasia huwa na ume. Wake na plasia huwa na washe. Watu mama. Haizo. Zile zirongwe kawo ili njomu ni sanema foto abahani ziye ya ukana. Nga mtsaho wando Erdarasa wansi pia. Haina mambri. Yabu karjazia ze hazizilo Komori. Karjuzi tangaza. Karjazia ze homsiri ulo maore. Karjazia ze hazilo ngazija ze hema yatima. Karjazia usaidie zirewe na maeslamu. Nuawade karjazia. Narendelea usha. Inu hazina nzo ifanyiwa. Harimansi kunchashi. Turwa juru katijuru. Ranzima ulu samdinge bidio. Hariundekarandi soonjili ya haraka. Harifanyi haziyo.
nikaze le brique la homsiri uo ni live ze materieli ni live yesima no mtsanga ne zuma ne mafundi rikaze le brique ilo ni renge voli ni rejei faransa jirandise ze mihadhara wa lohunu wa nazioni wa dwendele ya nehazi yungu watu ushinda mwadhamanangu watu ushinda sheza wapuziza doto shinda wa hule arudhi walive doto shinda wa live wajuwaha doto shinda wa live ze materieli aizo yende nongo ni tahau erdarasa sonsipia ritie niya rangu leo ili rifanyo msikiri uo ujuka no wanazioni waungu watuka uroha iyo atabu mruto ramungo mahalali iyo ekawa roha kawajuja wanazioni wanroaji ikawa jafaransa ngabajoja wanazioni wanroaji ikawenza okomori ngabajoja wanazioni wanroaji haizo sina ujua nike na mo nike hai nione wanazioni walo wenji mono yesalila wajaza ranzo usiku walo senegali tishia wa zambajuzi kwa japaro unjilia e dunia ila yesalila ke japaro jaza ito tundu usiku wajana fundi jibril ya kaujafanyu mhadhara wanralo senegali wokuwa donji, wawurenga mahala watiti, yesalila, kwa japa roshinda wa ijaza tabojubala, noja na wajaza ple, wajaza pia, c'est la première fois, na mwatini ya jemu wanazoni walo Senegali. Wadingo hamba ukana, wawuhanza majimbo, na tuarabu, na dombolo, na jau, na miziki, ashe, yedini wawuyanza. Walo Senegali uhanza dini, zoko ili wapara wanrofanya majimbo na miziki. Sha, esha puza kwa tsuhunda mru wa wahimilia. Wa watia shime. Wa watia mahaba. Wa watia kurwash. Yende ya puza. Sheka waparisa mru jo wahimilia ya dini. Wa uyanza. Manazono alo Senegali wa hanze dini. Na muziso alo Senegali wa mambie nukana. Ranzo usiku alo Senegali vana. Kawaja poroja president, au waja minister, au waja artist ya jaheze majimbo, ya joshinda ya jaze ye sali ila, ila nde sali ya heze teatro mkuu za Senegali. Na muzise mwambi wazo. Ila nde sali ya sorano, teatro, ila nduye mastari wa huu wa kufanya ze spektakli za hao, de mastari wa huu, wakoure nguwa hama pesa menji. Wakouli misa zedie. Mamiliari ya mapesa. Wafanya vala. Ikamura jaza vale mastari. Abo basi. Yambilo haundu mapesa. Menji. Basi jana sela. Premier fua. Uziso wanazioni. Wajaza yesalila. Wahimi. Waonese mahaba haunedini ya husila. Haizo owadingodea. Wanazioni walo Senegali. Wawalihiza. Kawawe hazao majimbo na tarabu na niverse na tijidini. Ashe. Mjoni samia waka video ikupeha ila ya Facebook. Video ya Facebook ikupeha. Ili njo mwone sani mafotoro jo uzia. Ya video ya ndisa nyumeni. Mjoni samia bahula ikupeha. Ili njo mwone sani za mafotoro zie. Wakatusa uhisa shanga mjo mwone sani mafotoro jo uzia. Mjoni samia nrenge mna yuni minuit. Ili wanru walo Facebook wabeze wa reprene. Wabeze wa njie. Njo wane saiza hee mafoto ili jo uzia vano. Nduni samihi niwone ba rezo ilande telefoni indi haika ubege alafu ito kupe ila injia ibaki ili andisa imagine raj iliti do bege mjoni samihi buwa tukufu mjorenga mna iniminuit ikamusanga mwishi yao nyandumlo Facebook njoutimize mnapuwe wa irizie mjoni samihi buwa tukufu
valaye telefoni ikai ishofe alafu ikupe video ila injia Facebook ibaki banda yabo ikaurudi tena abasayinu ishanje abonsure ngo wakati mwinji bwatukufu amtsobezanda nge 2 minute ntimizi wakati yo rujouzia tamaudu jero na inshallah bu wakati sonde mwinji rongo wakati mwinji amjoni same njobezarende haraka vitfe haraka wana minuiti washashi washashi ngambezo ntimizi bala raka ya ukana inshallah taala ili njomu nisanema foto ya nuni zie ndo ukana bwatukufu wa khairi wa imani ili rujouzia yabo ezahom sihiri uo ngambulio wando erdara sasonsi pia ngamtsahonsi bakintuzi nje hunu 2 jours 3 jours 4 jours ni bezende jay paris ni renge TGV c'est marseille inshallah taala aizo ngamtsaho zentsungu ndaru zina untsunne nyinde mjo kutsongeza nenje zambili au nenje zenzima selo ngamparo wando erdara sasonsi pia rangude masifu ya leo haina mzadze haina mbaba erdara sa haina shababi reparticipe ili randise omsihiri huo rihule ze materiel rilive place hiyo ngarto filme banu ni kazele bila saya bas ni ro mitsina kubaki ndonga lia omsihiri huo wao nsina ntihuzi nji ningamwanzo nda je France azenzi kuzinu haraka vitfe sha dotsoni balia nendo mahala rendera live arudhi ya omsihiri huo riliveza heze materieli rilive mafundi ribadile bwerendera kaze la ndini rifilme banuri wone video ya kumsihiri ikaunga rjuhu waha haraka banu inshallah taala wananyasi watidu swali ugari mwaze sakafu watidu swali ugari mwaze sakafu uka uhanza wasome mru uhanza wasome kira ayaki komori nrondo ili wakene msihiri wahao ruwa na umiru wa nashwa hatu wadu swali ya aizo yonde nukto abasa mjumonesani izaima foto shanto kanzani mwelezeni au kana evideo ileke kupeha abasa resare jaibanu buatukufu wa kheri wa imani mjumoni samihi baila ike kupeha manawa kaubege banda kaubege ikupe ikawurudi tena irejeze imagine raj ili tidoku itidobege itidobege ya mwasa stimizi epuwa hiyo ngamjuandisa ima foto abasa ikarsarele wango joteje emu yabu bufundi sarele wa mnapwe uo riwahiri partaje rele wa ukana yonde mna nrongo ya nihansi ulo trezen porta rimfanyi haraka zentuzin ranzima udu nga mwanzo ni wone ikangabo mambru walona 200, 300, 500 mambru ya erdarasa wabezuwa ni kontakte leo ikamru tiarma mambru garjomu tiarmaze fatiha za fami jero mbele mwanzi mtume habama mbana lillahi masjidan haina mriya waha nyumba ya msihiri nyezi mgungujo mwashi ya nyumba mbevoni mwanziye kautoto wa sadaka ya usaidia mru yonde mbebo na kheri na maisha mema duniani fatuze msihiri ngojoba ke tarehi uparticipo msihiri huo inshallah taala watu kadri mwambienu ka ramru mzata erdarasa ramwana mshe rirumi ya menji nga mjonga wajabu fuse difisili mjonga kaze mtuzinu nga mashuhuli wananeza mashuhuli baya ongo tonala dha hunduniani basi nga wajuhu na nziru ze mtuzinu wanruenji ze mtuzinu nga udifisili sabari ndrinideze mashuhuli neze nyikumbi izongo juhu fauzi renti shaze njema ujuhu fanyani uzo ujuhu unda akhira ka usaidia msihiri, usaidia madrasa, usaidia mrutabi, usaidia maskini, usaidia rewe wama tukadimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah izo ujuhu fanya utendeza izo ujuhu nda wali wa nsiku ya kiyama mriya fanya njema utendeze mtume sala salam hamba ukana zimalizaha hubu mwana damu gojola mvahinu wendo misha nani utowe na jisi hisa uhule nguwe njema ufayo wende mashuhuli ni utiepozi zangozi lazime nye heulate autowe swadaka hedi ni mnyezi mungu utendeze wende waliwa ni mnyezi mungu mwansi ya swadaka uyo yuleke za mre maisha duniani mnyezi mungu unikazi haja zao autoleaze mbwade nezi maradhi halekezo wana urdi wende waliwa ntwakia sha ezadunga badirumi ya menji buwatu kufweshele rirumi ya menji buwataza hatu harima mashuhuli engizo ndao walara warumilia warikausha ngo madui wenjira watina mapesari mwenye kumbi yungo unda waride yao wenjira wajiriaze sali wafanyi mashuhuli yungo unda warikaushia kwa tsuro na hindu rirumi ya menji mashuhulini rirumi ya menji harima nyikumbi baze msuzinu za nyikumbi gizo zinji mwafumiga mina ukumbi tila likiwa ukumbi wati lejuka usufensu wakia chejo ko husove mnyezi mungu nezenje mazao aizo mratirenge ukange na nyikumbi na mashuhuli mramba mtu participate za kumsihiri huyo unumsihiri wa hatu wa erdarasa jenamna ratangara wa hamsihiri mawore ra wa hamsihiri ulo
ani mtsapere wabalale dzina la Erdaras jina mna raifanya moroni rafanya nomi jini leo ngarifanya unuri ukenti Senegal mtsanza nibaki mtsuzi njihun 5 jours 6 jours 7 jours selon yabon ihaziyo na rifanya leo nyide mjotsongeza nibaki 3 jours nyide mjotsongeza nibaki 4 jours au kan sina usubuti president Erdaras hajahunu ni rohena byabonga rupe hema pesa iyo la honte tsena iyo la honte iyo la honte tsena la honte uka president Erdaras haja na bo hajuwa zengongo ya jeba nu ya rihens ya byabonga rupe hema pesa hema pesa rje rido hule arudi apre eri ze materiali apre iyo la honte tsena la honte rifanya zinji kwinji rirumia menji menji lazima ranzile yo maswa leo mnijulize mriato we hamnyezi mungu utienia Mwenyezi Mungu ajele sadaka hiyo ikeshifa haya hao sadaka hiyo uhundre maisha mema ra Rwanda haizo ngamjobu waze WhatsApp zangu leo zombili za 07 50 46 57 15 amjobu ane WhatsApp ya Erdaras ya 06 10 22 20 91 haina mro Erdaras ya njulize wangu ni mgide ikangobe 50 Komori ritsanganye kula yufanywa 5 Ibe wahunu, ikangwa nzubehe ya mambru, 5 ya kamili. Kuchopeka kundirekti, njumunikale zina laho watoto madhamana walo hunu, ikawundu niwanika uze hazi hizo. Shakuna uniposi za mimi, shale wala watoto, ikawunga mjo waruma, wafanye hazi hiyo, ili relive ye arudhu ya humsihiri huo, relive ze materieli, ni jusele brike wami, ni kaze ye plus, ni filme banu riwone, uka bismillah. Barani sawo lebwe la mwando la humsihiri, wahuwa na zioni walo Dakar, nijobali ya Erdaras, wajewadu swaliha kheri na baraka, rifilme riwone, rifilme neze materieli, ritimize hadisi, nirenge voli, nireje ipari, rijera niseze mihadhara za hatu. Wataza hango Erdaras, haina mambro na mfanye jitihadi, ripartisipe humsihiri wa Mwenyezi Mungu, nenyumba ya Mungu inu, wanazioni wadoza mba hadisi, dunia ni na akhira, yetarawe hawa do swali yabo rudui vitan direct ukanamwangalia na zoni walio Senegal bango swalio yetarawe harumu msihiri wa Erdaras wanasho hatutawala wadada hatutawala rudisha zi sauti njema za hao hakuwa na zoni walio Senegal wao tusoma Qur'ani ndo wao makari wasoma wondo siwishia wakausoma tajana mwisho wakausoma wao soma ndo wanazioni walo Senegal wa Komor wa usoma Qur'ani ro haizo yabo monti yabo kwelio ne sokari wana neze bali riwana ngwajuo na kango na wandu wa himilia mru wanzo ya wane na ndongo ya ubali ya ndongo zinruachi wakaudode wanazioni walo Senegal wambahari wahanza majimbo na miziki na torabu na matijini versere izo nrapu watowo na wandu wa torabu wa wapara wende wawono wa anniversary wa wapara wende wa mnashioni haina jopo reto hende Mzene wendo, wanwana ziyoni. Waono wa organize wa aniversari, watu inarimu aniversari. Wa organize wa tarabu, watu inarimu wa tarabu. Shango wono, wuhanze dini. Shako watuparisa wanru, wa wahimilia, wa watakurashi. Hili ya puzi. Shango wono jana kwa Erdaras, rahaja fundi, handisa publiki, mwono. Ukaisa lila ijaya. Kwa mbilo ila kejapa rojaya wa Komori. Sela premier fwa, ranzu walo Senegali pia. Si prezida, si ministri, kabati, si konseri, kabati. Kejapa rojaza. Jana wajaz, home hadhor, abongo ni sawe dini. Abo sisi Erdaras, abongo gachuhunda ajirizi nji, mtume hambe mriandi sanrongo njema, gujuhunda utukufu nji, abonga sina ajizibaringi, garundura wani na zila torabu. Andira wani na zila konseri. Tuloka kwa naufanya torabu, wadufanya. Shaa, tabunga ula msihiru, kashe, wanuwa na nyasu alu Faransa, warimilia he dini. Shabani kwa tuja wane memiziki unubasi, wakudu alu Faransa, wakudu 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 Ya babasa sirlo Faransa, riwaone sokashe sirlo Faransa, kartumanza ni mkarimanza ndongo yuzu za miziki, ngaranzu mkarimondongo za mungu, fundi watu tu hajafanya mhadhara, zasingaru mwashiawo ni msihiri, mdona nabo mwetualie Qur'ani, mwona nabo mweswali, wakati yu, gartusu butira wambio na yesuka, ima na mtu uswali ndi, na siyo msihiri taula, ima na mtu ndari mwetarawe hendi, na msihiri taula, ima na mtu usumesa hindi, ye utujue dini, ya jai hufanyo msafara, ya duenda msihiri juya wetualiziwe Qur'ani, yetualiziwa zihadis, yodi namna mdu ya kuwa na nanrongo, yodi namna mdu ya kuwa na nanrongo, mdu ziya nrongo, uja nanrongo, shamru kazia, kujaja nanrongo. Mrubadi lirongo rongo
wakatonga mtuambia nashu watuka ya utunju wa usume Kur'ani na duenda wa msiri jubala banga wapilasa wanashe nga wanashe wajua waduenda wa mtualize Kur'ani ya utunju wa usuma jau ya ndibala wa msiri jubala hanyu bangu juenda atualiziwa ni wanaume mnende ya voya domba zedua ya wanzafanyi msafara watukiri ya ndibala wa msiri jubala mwendi mwa domba zedua mweswali mwa zedua walanga botuarabu asinga rundo msiri juu hatuwa kensi yudi na mna ubadili nrongo mrubadili nrongo hanrongo haizonga mjogo nda utukufu mwenji haukanga mjuu wanzi wako usoni mwa Mungu ya ukana mhimilio wanazioni wa Komor ili wakane msihiri wa hao wadusu anarumu msihiri huo wadoto alia yao wazinga redini nga mjuu watia mahaba mwatie courage ya honesa ukana nga wanza wake wanru wa dini haukawo hanze dini wanru wa lo Senegali tikubad no wanru wa kodo wa deyo kajau zilandrapu waula likiwa wende waorganize wafanya haukangwa wana wando wa washangiria washangiru wa miziki wende washangirwa ja wende shangono wa washangiri wedini waone soka ino si uyanza rahane za dunga na singa joka wenji rahane za dungo pia na mwatine shemu wanazioni walo Senegal na watika uziya rumepo hiyo ni mwane sanema foto nizie sharahane mjo mwane sanema foto haba hanizie mjo mwane sanema foto na mwatine shemu special wanazioni walo Senegal ya mahaba hawa yonesa kwa winji wa jaze sali ya tupa rojaya wako morito tijana sila premier fuwa mahaba ya hedini na mwatine jemu speso na zona lo Senegali ya uka president Erdarasa nge preya baki reka 3 jour reka 4 jour reka 5 jour shange preya baki ilie mapesa ya live nge preya baki 2 jour 3 jour 4 jour nge pre umuhimu Erdarasa waonese mahaba hao wandise wa msihiri uo fundika na ubaki, shando tsokangu tsobaki, ya toye mapesa walive terre, ya toye mapesa huleze matrieli, walise lewila saya, ya laho wanazioni, ukabasai hazimbakiani, na mwendeleye mdo waha, yoko wana utimizi mwezi mwajuhu waha, haudwe muwangu wajuhu waha, haukango juyo wanruwa haharaka, ungaoneze matrieli, pia ngizo shade mapesa, hizo yodo muhimu, na mwanzo wajaja hatu Erdarasa, rangude masivu ya leo, haina mriani pare ya partaje, wanashwa hatu, ima shababi, wanaume, repartaje ritienia, reyandiso msihiri uo, uwaho haraka, wajewa swali tarawe hayabu, wuhanza hiro balala, mina, jeze njema rikuzifanya, zinunga zjoka njema, please, au kabungari wanaunambi, rivuru shababi, wanazion, wakiharimu ndongo za kimungu, watinje ndongo za kishetwani. Abona mwatini wanazioni, jemu speciali, titimizi, na mtinie jemu tsena ema recepe ema responsable wa ambasadi ya Komori ya Senegal wananyasi ya dinani nano wasa ya waka wenji tsamshida nwa fungwe madzina pia na mwatine jemu special amfikiru wa dadze mwono furaha imwono jibu wa dadze mwono furaha ukafundi Jibril haka huja Senegal haparo wanazio haparanema dhamana wa huwa ambasadi ya wajulize ofisye yufuraha na uzane ewa hawapara ofisye la wajulize yawe kangwendo Egypt, ujopare ambasade julize, ofisiali waje. Ikangwendo Maroc, ujopare ambasade ya Maroc ya Komori waje. Ikahaja Faransa, ujopare ambasade lo paria wajulize. Ikangwendo mahala fulani, ujopare ambasade wajulize wakata mamujo. Uwa uzade, uwa indo la fundi, avai, ya ena na deza, utahwa, utusubuturo, wakweka hende kala jusubutala ule mruwa ya ambasadi wakwezo nde sirikai watu jomrenga wa mfungu nguendo nguwajulizo ukatama mjo tibai waja harimu muhadara waji wakanto turubini washangirie dini washangireze jema yufurahabu watukufu na wambia alhamdulillahi wawuzade wafu wallahi jana mmono wanade madhamano ya ambasadi waja wakanto turubini na mwatine jemu spesiali zila kwa na josubuti wazifanya avan. Na minja josubuti nizifanya avan. Haukanzo joka na hararo kwa iwanu kwa suja wani uwa. Iwanu kwa nuparambi ulana mumita shono ni muwe. Waura ndo atujoka na hararo kakartuwele. Zabarindi kukoye ingari mtahawu rimuwe. Ingari mtahawu. Wa ingari mtahawu rimfungi. Ranzi wasa wajoka uwasa nge libro. Yikuru suprema mbange libro. Wakati na mushkile na muru. Kavati mburu muyomba hindu. Kontireri yende andilo ya rande wa yao ya toba towa menji. Hasange libro. Katina mba problem. Ngudo jwafa ngezo ya nza. Yende maana wukwe bidina mba alhamdulillahi. Enila shukra. Amisuriko wa mjibiwa. Hoja wakamjawa na wanazoni basha ate madhoma na munu wakanto turubine. Wala madhoma na uhomba sadi waji. Zabarindi. Wawuna furaha waka fundi. Hasange libro. Fundi. Karjo umlahiki. Fundi. Ngudo jwa jomba sadi ajar la uli. Fundi. Ngudo jwa rejulizi. Yumahaba. Utukufu.
لازم أشكر منيز من مسلم شكرية والله ونوز أدم ويبدين شكرية أبان دو سبتين روي دو سبتين دو جنم دو مشان عندي هون أنزون عندي أيوة دو سبتين دو جنم أنا هم قسم أيان عندي هون أنزون عندي دو سبتين بالله ما نام قيم راني نام بيبانو قام مالفلان قام تنبيه أوي أفن جدو جوا دجوا تجا فرنسا نسجوا كدو بعدا وكون سجوا مجوا كبر فسان قبل أولوا يكون سجوا بعدا من إمان إبانا من إمان أباهم قام ليبر يشكر وشكر أمم قوم قد يرمي كذا خيريس أيزو قرمي كاو نما فوتو باتوكوف تاينو vitfe amjozia basa basa rirengwa kati mwinjiri mrisami na mwona ima foto tsaili inu lindele foto la mwando besa mwona video wakati naka usujudi hoturubini nishukure mnyezi mungu umuhadhara wa mwando wana roha public banda ya turuaza ya tabu shatiteleti shukuri ya mungu tisujudi hoturubini au shukura mnyezi mungu ya rinike kuruaji ya he turuaza rafanya njema ya turuaza na vora mbilo ari tirohenga rato huluaya mungu ya jari hifadhi rambilo angari ulo raliba raja rambilo wala rato wa menji mungu ya rihifadhi tena rarudi tena rahaja abasa inu raroha ofisye rato juwa randiseze mihadha wala marisei na pari normal mrato juwa kene mrumishe normal rato juwa roheno wana normal tainu mwana uho turbini tainu alhamdulillahi rika usujudi uho turbini armu mhadha wala rishukurie aizo Sikahanza riwe ni mabiti itibesho mwona rime video. Shanga mwonao. Inamno wanrikao. Yifuraha. Yakaya. Harimo mafundi no wanazio ni wantipia. Inamna wahaja. Msamono harime video. Shatikanzani mwone senimbabi. Ya ujibiwa na furaha. Inamna mawona. Mwonao. Fundi inamna baliwa. Magarde kortao wa ili. Na fijo ni wanazio ni. Awiyo ni ila furaha bidiri shukuru mnyezi mungu. Zinu karja ziwa na turuaza ya kamili. Safi turuaza karja wa na fundi. Ya baliwa. Henda harima maha fali tengweni. Aizo. Kanzari wane mafoto ya nuri shukuru mnyezi mungu. Bufuru wano harime video. Mjoka mwono harime video. Shati kanza mwono rishukuru mungu sontipia. Misa tifanyeza hangu tayyoti sujudi. Hosha ni mwe dunia. Ni waone se ukaye turuaza iyo ya nihifadhi mungu. Yani ke kuraji mungu, yani ke subira yo mungu, ya jela rabu erdarasa mungu, izo pia mungu ya rifad, ya kaurito wabonze mungu, ya kaurinike zakhiri mungu. Tayyo hosi jidani, ya babasa. Mtikandani mwone sen, ukana babasa misa tifanyeza hangu tishukuri ya mungu, abasa ya mbaki ya nindanyi edimashi, vanyo nyingi mfanye ezahanyo ya edimashi. Yedi manana ka mwone sani ya mafoto yanu, ukamime zangu satifanya, satishukuri ya mnyezi mungu, arimwale tengwe, ampibliki tisujud wanuni wadadze wa erdarasa wanashatu erdarasa dimanshi ya ushao na mtanganyane hawinji wadadze mrongowe wala rengele kalima wala rongowe mjibiwe mfurahi mshukurie Mwenyezi Mungu ya kafunduanyu hasaharejei wala funduanyu wa marengwe wahenda marengweni usubutia fanye mihadhara ya zungulie wajoka henda ya kene mrumishenu wana hasalama na salimina ze hazi za hatu za erdarasa fundia dojua yehenda yewene misihiri rojo waha hauka hizo njaka uzijua abasa mjojua nidi na kazele bilasa ya lahom sihiri tushukurabu Mwenyezi Mungu amanda unu nanzoni kazele bilasa ilonge nreje ifaransa ngarjojua yekaruwa hamsiri nidi na utamie hizo kazi jaka hale yekaruwa hamadrasa nidi na fanyene gurasio mwone fundi wanyu yekariba hiza wawadi nidi hula pitali walio Tanzania nidi na wawone namna walio yekariwa Wahinu gardudwa ridunge za nogozahat, zihazinga zjuka na mfu, zikani jitihadi, edimashi mzifange, kamjone rema foto banyo neze video njene pibilie, rishukure Mwenyezi Mungu, baika rishukuri yangu jure njeziza, sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima kathira, alhamdulillahi rabbil alamina,